Kwa hiyo kuna mafuta ambayo lazima ujanoint wewe kama mwanamke, kwa sababu kuna maombolezo ambayo yanakuja kwa wanawake kwenye ngazi ya taifa, kimataifa na hata kiserikali na hata kiimani. Ni ishu ya wanawake, maandamano ya wanawake, vilio vya wanawake. Bwana nimemwombea mwanamke sababu kuna msimu unaingia kwake. Kwa hiyo ndio maana lazima ujiombee kama mwanamke na ujipake mafuta kama mwanamke, na sio tu mwanamke kama mwanamke. Maana yake haya mambo yataanzia kwa mwanamke na yataishia kwa wanawake. Mwanamke maana yake wanawake, maana yake watoto wa mwanamke, wanawake. Nilipokuwa naangalia ile neno wanawake, nikaona wanawake maana yake watoto wake. Kwa hiyo upendeleo mkubwa ambao mnao nyie wanawake ni kwamba nyie ni wanawake Mungu, watu wake Mungu, lakini sio kila mwanamke ni mwanawake Mungu. Kwa maana ukiangalia ile neno Rahabu katika Ufunuo, kwa angalia neno Rahabu, ile ra ukitoa ile ara inabakia Ahabu. Tafakari maana yake nini? Akanambia ambacho kiliangusha utawala wa Ahabu ni Yezebeli. Kwa huu mwaka sio tu mwaka kama mwaka, ni mwaka ambao ndani ya huu mwaka roho ya adui itainua roho ya Yezebeli. Utaona matukio ya Yezebeli, wanawake wenye mamlaka wakiingiza nchi zao kwenye mahali pa maombolezo. Sio kwambia, lakini mwisho wa Yezebeli ni kuliwa na mbwa na kulambwa na mbwa kwenye kiwanja cha Yezreel. Ndio maana Bwana ananiambia hivi, kuna wanawake wenye mamlaka ambao mwaka huu adui atawatumia kuingiza mataifa yao katika hali ya maombolezo. Kipindi kile ndio maana kwambia angalia neno Rahabu, ukitoa ara inabakia Ahabu. Lishangaa sana kwa sababu kipindi cha Ahabu aliyokuwa anatawala ni mwanamke lakini mwanamke alitawala, maombolezo akatokea. Ndio maana ndio kipindi ambacho nabii Elia alitumwa. Kwa ni kipindi ambacho manabii walipita kipindi kigumu sana. Wewe tu unato 2026 ni mwaka tu wa kawaida, ni mwaka wa msimu wa mwanamke. Na sio tu msimu wa mwanamke, ni mwanamke ameitwa Rahabu. Na Rahabu alitumika kufungua msimu kwa Yeriko, ngome zilianguka. Sasa ashukuriwe kwamba ili hao wapelelezi waingie kupeleleza, waliingia kwa kahaba.